الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديمومياته وعزة قدمه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم إخوة الأماجد بعد يكم شكور من يزمونه سبحانه وتعالى na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu mwalimu wetu nabii wetu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatuna budi isipokuwa ni kuregesha shukrani kwa Mola subhanahu wa ta'ala na kumuomba mwaka huu uwe ni mwaka wa mabadiliko uwe ni mwaka wa khairi Uwe ni mwaka utakao tuliwaza na matatizo tuloyapata mwaka uliopita. Uwe ni mwaka utakao tutoa yale machungu tulokuwa nao katika mwaka uliopita. Uwe ni mwaka yule ambaye hakupata bahati ya kuendelea katika biashara yake, katika masomo yake, katika maisha yake. Iwe ni mwaka wa mabadiliko katika kheri hii. Uwe ni mwaka ambao utamridhisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumridhisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali nzuri ambayo twataraji kwa dua hii Mola ataweza kututengenezea mambo yetu katika mwaka huu katika kalenda hii ambayo ni mwaka mpya wa Kiislamu. Katika aya niloitanguliza mbele yenu yachukuana na masiku haya na nitaomba sana munisikilize kwa makini Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Idha jaa nasrullahi wal fath Ewe Muhammad Utakapokuja ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fathi kukombolewa tena mara ya pili Makka umezaliwa ndani ya Makka ewe Rasulullah umeishi ndani ya Makka ikafika umri Mola Subhanahu wa Ta'ala akakuletea ujumbe wake risala ndani ya mji wa Makka lakini Makka ilikuwa sio ardhi ambayo wakati ule ulikuwa uko tayari kumeza mbegu ya imani haukuwa tayari haukuwa umeandaliwa kuweza kukubali risala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hivyo ukatolewa wewe na vipenzi vyako na wafuasi wako lakini iko siku Mwenyezi Mungu anamwambia itakuja nusra na ushindi wa Mola walfat vile vile na fat
inna fatahna laka fathan mubina, fathi kubwa ya kufunguliwa Maka, utaingia muazzazan mukarrama, ulitolewa watu wakakuona ni mnyonge, wakanyang'anywa walonyang'anywa, wakafukuzwa walofukuzwa, wakaadhibiwa walioadhibiwa, lakini tutakurudisha tena Maka ewe Rasulullah muazzazan mukarrama, utakuwa ni mwenye hishma, ni mwenye cheo, ni mwenye daraja. Wale ambao hawakukufahamu vizuri, idha jaa nasrullahi walfathi, basi watakufahamu vizuri. Lakini kuna alama nyingine, waraaita nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, kisha ukawaona watu wamiminika katika dini ya Mola subhanahu wa ta'ala, makundi kwa makundi, si mmoja anayesilimu, ni community mzima ya silimu, ni nation mzima ya silimu, wamiminika katika dini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Usijigambe ya Rasulullah, usijipige kifua, bali fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, msabihi Mola wako. Umepewa nusra, ushindi wa Mola, umepewa fathi, umepewa na watu wanamiminika katika dini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni katika alama za kuweza kuunganisha uhusiano wako na Allahu jalla jalalu. Fasabbih bihamdi rabbika, msabihi Mola wako, muhimidi Mola wako na umuombe msamaha. Innahu kana tawwab, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa mwenye kukubali toba. Nini maana ya mazungumzo haya na kwa nini tuzungumze leo? Sisi kama Waislamu tunapopeleleza kalenda yetu ya Kiislamu, kalenda yetu ya Kiislamu yazungumza na sisi, yatusemesha, bali sio sisi peke yake, yazungumza na ulimwengu mzima, yazungumza na Waislamu, yazungumza na wasiokuwa Waislamu. Kalenda ya Kiislamu yazungumza vipi? Ni maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yutimanna Allahu amra hadha ad-din, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatimiza amri ya dini hii. Dini hii ya Kiislamu itaingia kila nyumba, kila kabila, kila taifa, kila bara miongoni mwa mabara ya ulimwengu, bara la Afrika, bara la Asia, bara la Amerika, continent zote, Uislamu utapenya ndani utaingia. Haya ndio maneno Mtume Muhammad anayoyatafsiri. Na maneno haya tukiangalia risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fard ni mtu anakwenda kwa mke wake, anamwambia mimi umri wangu hivi sasa nataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anakwenda katika ghar inayojulikana ni gharul Hira, anakwenda yataabad fihi Rasulullah, anafanya ibada katika mila ya Sayyiduna Ibrahima alayhi salam, manake bado hajateremshiwa Qur'ani, lakini kana yataabadu ala millati Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Siku ya kuja mara anajiliwa na kiumbe hakuwahi kufikiria katika maisha yake, pangoni yeye peke yake, anaambiwa ya Muhammad ikra, soma. Wewe ni nani? Jibril alayhi salam. Waje fanya nini? Nimetumwa nikupe risala. Anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Niwaambie nini watu? Niwaeleze nini watu? Mimi peke yangu niseme nini? Ameshikwa na homa, anarudi kwa mke wake nyumbani akisema, zamiluni zamiluni, nifunikeni, nina homa, mshtuko. Hajalala vizuri, anakuja tena malaika anamwambia, ya ayuha almuzammil,
ewe uliojifunika, ya ayyuhal mudaththir, ewe uliojifunika finika, qum fa anzir, haya inuka, nenda ukawakofishe watu moto wa jahannam, waelekeze katika nuru ya imani, wapeleke peponi, waokoe. Qum fa anzir, ondoka wende watoe watu katika giza na dhulma walokuwa wameishi katika dhulma na giza kubwa. Anamwangalia mke wake Bibi Khadija radhiallahu anha wa arda, anamuuliza, ya Muhammad, malak, una nini, mbona unaonekana una babaiko? Akasema, nimeamrishwa nini nikafanye da'wa fard, faman dha ad'u wa man dha yastajib. Anamwambia mke wake, ni nani nimuite katika Uislamu na ni nani yuko tayari kuitikia mwito wangu? Fard. Bibi Khadija akamcomfort akamwambia, atakayekuamini wa kwanza ni mimi, anza na mimi. Kisha ikaenda ni namba kidogo, wa andhir ashirataka alaqrabin, katika watu wa karibu katika familia yake. Ha huwa alislam fina, huu ndio Uislamu leo. Miaka au karne 15 ni fard wahid, mtu mmoja. Leo Uislamu umemiminika ulimwengu mzima, namba ni kubwa, bali wenyewe wanakueleza wakikwambia namba ya idadi ya watu katika ulimwengu inaelekea 8 billion. Bilioni 8. 2 billion, billions ni Waislamu. Mahala hakufikiriwa kama Uislamu utaingia, lakini leo Uislamu umeingia. Leo watu hawakuwa na mawazo kuwa Uislamu utaota ndani ya Europe. Leo Uislamu unanawiri ndani ya Europe. Katika daraja sisi tunaojiita wana wa East Africa, tulipata Uislamu mapema hata kabla ya Madina. Mwajua hilo? Lile neno la Habasha. Habasha, Hijratul Ula, the first migration, waliotolewa masahaba wakaambia waende zao Habasha. Habasha ni ibara ani duan, ni ibara na inchi kadha, ikiwemo Somalia iko ndani, Djibouti iko ndani, Ethiopia imo ndani, na Kenya pia tulikuwa tuko ndani. Waislamu wa kwanza wanasafiri, wanatoka, wanaelekea katika ardhi ya Habasha ambao ni ibara ani duan. Ni kama tukisema Sham, tukisema Sham ni Lebanon, ni Palestine, ni na Habasha wakati huo ilikuwa ni Ethiopia, Somalia, Djibouti, wapi, na Kenya tumo ndani yake. Kwa hivyo sisi tumepokea Uislamu mapema. Lakini leo, je, unajua kuwa Waislamu wa Europe wana practice Uislamu wao vizuri kutushinda sisi? Walikuwa wakija kwetu kusoma, lakini wasema Vision 2050 watu watatoka kwetu kwenda kusoma Uislamu Europe. Limadha? Lianna al-umma al-islamiyya, umma wa Kiislamu, sio umma wa fard, sio umma wa kabila fulani, sio umma wa taifa fulani. Al-umma al-islamiyya linnasi kafatan. Uislamu, the nation of Islam, ni Waislamu wote, wawe mahala popote watakapokuweko. Huku kwetu anapokuwa mtu Muislamu anaambiwa Mswahili. Lakini Uislamu si Uswahili. Uislamu saliha, Uislamu yaingia katika Waswahili, yaingia kwa Wagiriama, yaingia kwa Wajaluo, yaingia kwa Waluya, kabila yoyote ile vile wanaweza wakakuwa Waislamu. Lakini leo tumetengenezea sisi musamayat, baadhi ya fikra, ili ionekane Uislamu ni dini ya kina fulani peke yake. La, sivyo. Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima, na kila mmoja ambaye anasulihi kuingia katika Uislamu haangaliwi hata anatoka wapi, haangaliwi hata anafanya nini. Almuhimu yeye akiamua kauli moja kwa moja anaingia katika dini ya Kiislamu.
Na ndio haya, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ahibati fillah, je, mwajua hakuna kabila yoyote katika ulimwengu, hakuna kabila yoyote katika ulimwengu isipokuwa katika kabila hilo kuna Muislamu, kuna Waislamu. Ni maneno aliyozungumza Bwana Muhammad, la yutimanna Allahu amra hadha ad-din, Mwenyezi Mungu atatimiza amri ya dini hii, itapenya katika kila kabila, kila mlango, isipokuwa nuru al-Islam sati'atun sati'un, nuru ya Uislamu ni yenye kupenyeza na ni yenye kumemetuka ndani ya makabila na majumba yote katika ulimwengu. Kaulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukiona hivyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, tumsabihi Mola, tusijijambe tukasema sisi ni wengi, sisi ni kadha. Naam, tukiwa wengi mtume atajifakhiri na sisi, na mojawapo ya kufanya Uislamu uwe na namba kubwa ni yale alotueleza Bwana Muhammad katika wasia wake, tazawaju alwalud alwadud, waume watafute mbegu ya kike, mbegu hii ambayo inajua kupenda. Manake mwanamke anapoolewa huwa yeye ni kama mlezi tena wa yule mume, mume anataka alelewe katika mahaba, pamoja ya kuwa na mume vile vile anatakana amlele yeye kama katika mahaba. Ndio yule mwanachuoni mmoja anamuhusia binti yake anapokwenda kuolewa, anamwambia, ya binti, ewe binti yangu, utakapokwenda kwa mume wako, kuni lahu ardhan yakun laki sama, kuwa mnyonge chini kama vile ardhi, atakufinika na mbawa kama mbingu, hakuna kitu chochote kibaya kitakuja kukudhuru. Kwa hivyo ni kuleana ndani ya nyumba kwa mahaba, na sio tu mahaba, alwadud alwalud, wenye kupenda na wenye mbegu nzuri ya kuzaa. Kwa nini ya Rasulullah? Fa inni mukathirun au ubahi bikumul umama yawm alqiyama, nitajifakhiri kesho siku ya kiyama, umma wangu ni mkubwa, idadi ni kubwa, umma wa Kiislamu ni mkubwa. Na ndio leo unakuja kuona taifa yoyote iloendelea ilikuwa na civilization za kisawasawa, wanafanya takriban kila mwaka miaka miwili kitu kinachoitwa sensa, tulikuwa nao sisi juzi hapo, ili wajue matajiri ni wangapi, maskini ni wangapi, vijana ni wangapi, wanawake ni wangapi, wasokuwa na kazi ni kina nani, tunaweza tukatumia pesa zao kusaidiana wao kwa wao namna gani, wahakadha. Hata daula, nchi yoyote inayotaka kuvamia nchi nyingine, lazima pia ijue tabia mahala pale. Wakiwa na sifa ya dhaafu, wakiwa na sifa ya unyonge, wanavamiwa, kwa sababu watasomwa. Lakini yote tisa, idadi yetu ya Kiislamu haikuzalikana kutokamana na kuzaliwa peke yake, kuoana mume na mke peke yake, la, imetokezea pia kwa sababu ya haki ya Uislamu. Leo ndani ya Britain, Uingereza, wanasema vijana wa miaka 15 kushuka chini, maanake katika makanisa kuna Sunday schools, hawaonekani watoto. Wakija kufanya research ya watoto, wanapata kumbe watoto hawa, masha Allah, wengi ni watoto wa Kiislamu. Sisi hatukupata bahati ya kuzaa. Kwa hivyo hili ni moja katika idadi ambayo imekuza sana namba ya Waislamu ndani ya Uingereza na ndani ya Europe kwa jumla. Hakadha. Kwa hivyo mtume anasema atajifakhiri na sisi. Moja hapo ya namba ni hii. Lakini na watu wanakuwa kwa kasi. Leo wanasema ndani ya Europe mkiona watu 10, wanne ni Waislamu. Hata kuna nchi sahi zaonekana kana kwamba zinakwenda kubadilika katika hali ya Uislamu. Hakuna vita. Ni hali ilivyo.
Uingereza wasema Vision 2030, pengine 2050 tutakuwa hatuna leadership katika ma embassy na katika constitutions, jumla zita vipi, isipokuwa watakuwa ni Waislamu, kwa sababu hawa vijana ndio rijalu ghadin, ndio viongozi wa kesho na ni Waislamu. Kwa hivyo tutatawala na vipi? Hawa ndio watakaokuja kutawala nchi yao. Ukiangalia Faransa, hali hivyo hivyo, namba ya Kiislamu inakuwa kwa kasi mno, inakwenda kwa kasi kubwa mno. Lakini tusijifakhiri na namba. Namba bado haitoshi, sisi tujigambe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka zake Makka, anaingia Madina. Ardhu Makka ghairu salihatin lidda'wa wal iman wa. Ardhi ya Makka imekataa kupokea imani ya Uislamu. Kambia haya, toka wewe na masahaba wako wanaweza kutoka, waingie ndani ya ardhi ya Madina. Akiingia Madina, mtume anafanya sensa ya haraka. Haya, waangalie Waislamu ni wangapi ndani ya mji wa Madina haraka. Kunapatikana namba ya Waislamu ni 70% ndani ya Madina. Idadi ni kubwa. Lakini yatosha kujigamba. Mtume anaambia haya, angalieni al-iqtisad. Uchumi anaimiliki nani ndani ya Madina? Sensa yafanywa haraka. Ikija kuangaliwa anaimiliki uchumi ndani ya Madina sio Muislamu. Ni Myahudi. Anakula riba, anakula rushwa, biashara yake haioani na sheria ya Kiislamu. Na madamu uchumi iko mikononi mwake, hata muwe ni 90%, hamtoweza kufanya kitu, kwa sababu ni al-qarar lil-iqtisad. Decision iko kwa yule mwenye amebeba al-iqtisad, uchumi iko mikononi mwake. Mtume akaona la, bado idadi yetu na namba yetu ni kubwa, haitoshi. Ikiwa sisi tutaweza kupelekwa wanavotaka wao katika biashara nyingine inaogongana na Uislamu. Fa akhadha al-qarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lihalli mushkilati al-alam. Suluhisho ya kiuchumi anaichukua Rasulullah. Anakwenda anachora mstari. Uwanja huu ulochorwa na Bwana Muhammad, anawaita Waislamu, anawaambia ya ma'ashara al-muslimin hadha suqukum. Hapa nilipopachora ndio soko lenu kuanzia leo. Mtafanya biashara yenu hapa. Hakuna mtu atashika tu kibanda ni chake, la. Anairauka mapema ndio mwenye haki. Hakuna riba hapa, hakuna rushwa hapa. Hali zitakazofanywa hapa zitakuwa za Kiislamu. Yoyote katika Waislamu wasiende biashara ya Mayahudi wakaenda kinyume na sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hali mushkilati al-alam. Lakini haikutosha tu kuchora hapa ni sokoni mwenu. Akatuma masahaba akiwemo Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda. Anamwambia toka nenda nchi fulani. Njoo na mali. Njoo fanye biashara. Wewe fulani chukua kazi kadhaa, wewe chukua kazi kadhaa. Baada ya miezi kadhaa, Uislamu population yao ni kubwa na wao ndio wanao control Madina. Ikaasisiwa Daulatul Islamia, dola la Kiislamu, ndio kukapatikana Baitul Mal lil Muslimin, benki kuu ya Kiislamu ikapatikana, na mambo yakawa yanaenda yanavyotakikana. Kwa hivyo idadi bado haitoshi kuwa idadi tujigambe nayo. Tujiulize sisi na idadi yetu tulokuwa nao sisi. Je, sisi ni watu muntajin, productive nation, ama ni consumer zaidi? Twala hatutoi natija, hatuzalishi. Na ndio haya mtume alikuwa kiahofia. Katika maneno yake anasema, wallahi yushiku an tadaa alaykum al-umam. Haya, nisikizeni kwa uzuri. Yushiku an tadaa alaykum al-umam alaykum
kama tadaa la akalatu ala kasaatiha. Iktaraba, imekaribia wakati mtakuja kuvamiwa na mataifa kama vile watu wanavovamia chakula cha sinia. Unaposema leo kuna chakula cha bure msikitini hapo, waona vipi? Ukirekelea sinia kunaenda vipi? Watu wanavoparaga kwenye, anaona asikose yeye. Mtume anatueleza kama tadaa la akalatu ala qasaatiha, mtakuja kuvamiwa kama vile watu wanapokuja kuvamia chakula cha sinia. Hili halikutasawar kwa masahaba kwa sababu ya sifa mbili. Sifa ya kwanza, Waislamu walikuwa na haiba, na haiba hii imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad, na yeyote aliyomwamini akapata haiba. Ra'at qulub al-ida amba'u bi'ithatihi kanaba'atin ajfalat ghuflan min al-ghanam. Al-Imam al-Busiri anasema wale maadui licha ya kumwona Bwana Mtume Muhammad, walipokuwa wakisikia habari ya utume wa Bwana Mtume Muhammad, walikuwa wanaingia na babaiko, wanakuwa na wasiwasi. Jeshi la mtume laja, rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaanza kubabaika. Ilikuwa Waislamu wana haiba, wana utisho, ingawa idadi yao ilikuwa si kubwa hivi, namba ikakuwa. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, sisi tutavamiwa kama vile watu wanavovamia chakula? Awa min qillatin yawma idhin ya Rasulullah, kwani tutakuwa wachache namna gani ya Rasulullah siku hiyo mpaka tusiwe tuna hatuna chochote cha kuweza kujitetea tuvamiwe? Akasema Rasulullah, la, antum yawma idhin kathirun, nyinyi siku hiyo mtakuwa ni wengi. Marhalatul ghuthaiya, mtakuwa ni wengi sana. Walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl, tatizo nyinyi mtakuwa ni wengi, lakini mtakuwa kama ghutha, uchafu unaosukumwa na zimba la bahari. Bahari kwa wale wanaotizama watakuja kuona kuna mawimbi. Yale mawimbi, katika tabia ya bahari, bahari haibebi uchafu. Huwa baada ya muda ule uchafu unasukumwa nje ya pwani, nje ya bahari. Kwa hivyo anasema antum yawma idhin kathirun walakin ghutha'un ka ghutha'i sayl, mtakuwa ni kama huo uchafu unaosukumwa na bahari. Hamna maana. Ahibati fillah, tukiangalia haiba iliyoko ndani ya masahaba na mtume wao, tukimwangalia kijana mmoja shabab ana 16 years, anajulikana kwa jina la Hib ibn Hib an-Nabi Usama ibn Zaid, huyu yuko karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila vita, yeye ndio chini yake. Na ikiwa mtume hakuwa katika maaraka aina yoyote, humfanya Zaid, Usama ibn Zaid, ndio kamanda wa lile jeshi. Kijana miaka 16 17. Hata wanazuoni wa tarikh wanasema Sayyiduna Usama ibn Zaid hakuwahi kuingia katika jeshi ikiwa yeye kuna mwingine aliyokuwa juu yake, yeye ndio huwa anatawala ikiwa mtume hayuko katika hiyo, katika hilo jeshi. Alikuwa na miaka 16, na siku ile mtume anapotaka kuondoka duniani, maradhi yamemwegema, anatengeneza jeshi, anasema hili jeshi litaongozwa na Usama ibn Zaid. Hapo amefikisha miaka 18, 18 years. Mtume anaondoka duniani, jeshi halijakwenda mahala popote. Sayyidina Abubakar anachukua khilafa, anasimamisha jeshi. Al-Qaid Sayyidina Usama ibn Zaid. Al-Fata, kijana wa miaka 18. Masahaba wote wale wakubwa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, wale wanajeshi wote unawajua wa mtume. Mwenyewe anasema anasaga sana, sijui anasaga nini. Hawa ndio vijana tuliokuwa nao. Kwa nini isiondoke haiba ndani yetu? Kwa nini tusiwe na utisho ndani yetu? Idadi ni kubwa,
lakini unapambana na kijana anaitwa Muhammad. Lakini huku nyuma katika surali yake amebeba bendera imeandikwa legalize it. Who is your role model? Ni nani role model wako ya Muhammad? Ewe somo ya bwana mtume Muhammad, umeweka huku kitambara unasema legalize it. Min ummati rasulillah. Au apambana na katika vijana katika community yetu ya Kiislamu. Ukimwangalia hujui ni mvulana, hujui ni msichana. Sasa tujifakhiri kwa idadi? Tujifakhiri kwa jambo lipi? Masahaba anauliza, ya Rasulullah, naam, ikiwa tutavamiwa, unasema sisi tutakuwa ni wengi, lakini ghuthaun ka ghuthai sayl, tutakuwa hatuna thamani yoyote katika jamii. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume anasema, wala yanza'anna Allahu fi suduri aduwikum almahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa katika vifua vya maadui wenu ile utisho na haiba mliokuwa nao nyinyi. Ataitoa. Ilikuwa mtu akisikia almuslim, rajul muslim, alikuwa kibabaika siku hizi hata hana habari. Mtu akitaka kutukana leo, ambia angalia Waislamu. Angalia Waislamu. Akutukana. Ndio hali yetu. Ni kwa sababu ile haiba ishatolewa. Wala yakdhifana Allahu fi qulubikumul wahan. Anasema Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atatia katika nyoyo za Waislamu alwahan. Wahan ay dhaaf, udhaifu, unyonge. Waislamu watakuwa ni wanyonge. Hawaoni kama wana haqiya. Hawawezi kutetea mambo yao. Hawana umoja. Hii ndio hali watakaokuwa Waislamu. Alwahan. Angalia Mwenyezi Mungu anavyowasifu wale Waislamu wa kwanza walipokuwa kipambana na maadui wao, walipokuwa kipambana na mufakirun, na watu katika al-iqtisad, katika kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema fama wahan lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wamastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Hawakuwa na wahan Waislamu, hawakuwa na unyonge, hawakuwa madhaifu Waislamu, hawakuwa ni watu wa kubabaika Waislamu. Walikuwa wanasimama kweli kweli, neno lao ni moja, mahaba yao ni mamoja, wakawa na utisho. Sisi sai alwahan. Masahaba wakauliza, wama alwahan ya Rasulullah, huu nyonge ni nini, kinasababishwa na nini? Asema hubbu dunia wa karahiyatil maut. Hili ndilo lotufelisha sisi, kupenda sana dunia na kuchukia kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hubbu dunia, mama ana hubbu dunia, kuipenda dunia, you don't care. Wewe kila unachokipata madamu ni dunia mfukoni mwako, hauna wasiwasi wala haubabaiki kwa aina yoyote. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardhah anapambana na ngamia, ana afya nzuri, amenenepa. Anauliza, ni ngamia wa nani huyu? Na ngamia zimetoka nyingi, lakini kuna ngamia moja umeonekana umependeza, umenenepa vizuri kushinda ngamia zingine. Huyu ni ngamia wa nani? Ndiye Amirul Mu'minin, ni ngamia ya mwanao. Mwanangu, hebu mwite. Akaitwa, ya Abdullah, ngamia ni wako? Naam ya Abata. Mbona amenenepa kushinda wengine? Sijui, lakini mimi nimewaambia waende wakamlishe huyu ng'ombe, huyu ngamia. Kasema kwa hivyo wakitoka wanasema huyu ni ngamia wa Ibnu Amiril Mu'minin. Kwa hivyo anapewa pia vyakula special kuliko hawa ngamia wengine. Muuze na pesa ya ziada itie katika Baitul Mal. Anaogopa dunia, Sayyidina Umar. Na anaogopa familia yake wasile katika mambo ya dunia. Anamwambia muuze na pesa ya ziada itie katika Baitul Mal. Hii sio haki yako. Huyu ngamia anakula chakula ambacho kwamba sio sawa
kwa jina langu au kwa jina lako. Sisi hatukuwekwa hapa katika utawala ili tuwafanye watu watumwa. La, tumewekwa ili tuwatumikie watu, tuwasaidie watu, tuwafae watu. Huyu ndio Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, ambaye takharaja min madrasati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ametoka amegraduate katika madrasa ya bwana Muhammad. Hawana haja na dunia. Anakuja mmoja katika watu wa nchi za mbali, ametumwa na mfalme aende apambane na Amirul Mu'minin Madina. Yeye fikra yake, nitapambana na mfalme, tapambana na mtu ana bodyguard. Anaingia anapambana na mtu amelala chini ya mtende, anamwamsha, ya hadha, mimi nataka kumuona Amirul Mu'minin. Gavana wenu yuko wapi? Khalifa wenu yuko wapi? Na katika riwaya ameingia tayari msikitini, awapata watu wako msikitini, sema mkitaka Amirul Mu'minin yuko chini ya mti. Akiangalia hana bodyguard, hana yeyote, analala makini. Anasema wallahi ya Amirul Mu'minin, mimi si Muislam, lakini adalt, umefanya uadilifu ndio ukaweza kuwa na amani ya kulala hapa. Mtu analala chini ya mti, ameweka mswala wake makini, analala usingizi. Nani katika sisi analifanya hilo? Wewe si gavana, pewa tu kazi ya imamu msikitini. Wewe ni imamu msikitini, waweza kupatikana hata chini ya mti? Hadha haluna. Huyu Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa arda, alikuwa ni miongoni majubatu zaka, ni miongoni mwa wale tunaweza kuita leo ma agents wa Mtume Muhammad, wa kuchukua kodi za wale waliokuwa kishi katika nchi ya Kiislamu. Ashaikonka ardhi ya Khaybara. Khaybara waliokuwa kule ni Mayahudi, si Waislamu, wako katika hali ambayo wanafanya biashara ambayo haziendani na sheria. Mtume anamwambia Abdullah ibn Rawaha, nenda zako Khaybara, nenda kachukue haki ya Waislamu, mtie katika baitu mali muslimin. Anaingia Abdullah ibn Rawaha, anapambana na matajiri wakubwa wa Kiyahudi, lakini wakamtolea hongo, wakampa mapambo ya wake zao, kama ni dhahabu, kama mapambo yote ya kike, kama unayajua wewe, amepewa mafurushi. Wanamwambia ya Abdullah, hadha lak walakin khaffif anna wa tajawaz anna, wewe umetumwa lakini tufanyie wepesi hii mali, hakuna anayekuona yako, lakini zile agreement tulizokubaliana na bwana Muhammad jaribu uzifanyie takhfif. Anasema maneno Abdullah ibn Rawah, anasema wallahi ya ma'ashara al-yahud antum abghadhu khalqi Allah ilayya, ninyi ndio watu ninaowachukia zaidi katika ulimwengu, lakini siwezi kuwadhulumu eti kwa sababu nawachukia. La, kazi nilotumwa na mtume nitaifanya. Wa amma hadha ma qaddamtumuhu min ar-rushwa, hii hongo ulonileteeni, fa innaha suhtun wa inna la naakuluha, ni uchafu huu na sisi hatuli hongo. Ni Waislamu wangapi leo nakula hongo? Ni Waislamu wangapi wanakuambia toa kitu kidogo? Ni Waislamu wangapi wanadhulumu? Ni Waislamu wangapi wanaishi katika mazingira haya? Ni idadi kubwa ya Kiislamu, lakini wanaharibu picha ya Kiislamu, sio picha ya halisi. Ndio hubu dunia wa karahiyati al-maut. Leo mtu yuko tayari amuue mtu kwa sababu ya mali. Leo mtu yuko tayari aende akatumie sultwa na nguvu alizokuwa nayo katika government ili amnyang'anye mtu ardhi yake, ili amnyang'anye mtu haki yake. Walil asaf ni Muislamu, jina lake ni Ali, jina lake ni Umar, ni khamsu salawat, anaswali msikitini mashaallah, anaswali kwa jamaa, anaonekana na kwenda hija, anaonekana anafanya mengi yote haya. Hubu dunia wa karahiyati al-maut. Akhiran
Mtume katika masala haya anasema, lal faqra akhsha alaykum, Waislamu mimi siogopi mtakuwa maskini. Sisi Waislamu si maskini, bali utajiri mkubwa uko katika mikono ya Waislamu. Lal faqra akhsha alaykum walakin ad-dunya an tubsata alaykum. Mtume anasema mimi hofu yangu na uoga wangu ni nyinyi mtafunguliwa dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama walivyofungulia wale waliokuwa kabla yenu nyinyi. Fatanafasuha kama tanafasuha, wakashindana kama vile nyinyi mtakavyoshindana pengine katika hiyo mali, na ikawaangamiza kama vile nyinyi mtakavyoangamizwa mtakapopeleka afya yenu na kila kitu chenye kitakuwa ni ulimwengu. Leo kwa idadi tulokuwa nayo, lakini hatu produce kitu chochote. Leo tuangalie umaskini, utakuja kuona Waislamu ndio wengi, pamoja ya kuwa namba za juu. Wewe angalia wale multi trillionaires, utakuja kuona namba zinazoret kule ni kina nani. Waislamu ni wengi. Leo wanazungumza wanasema 10% katika ulimwengu ni matajiri, 90% ndio maskini. 10%. Na wengi katika hawa 10% mali walizozipata si kwa njia ya sawa, na hawazitoi katika njia za sawa. Kwa wale walikuwa na dish ndani ya majumba yao, angalia channels, unaweza kupambana na channels zaidi ya 200. Hizi channels ni uchafu tu, ni ngoma tu, ni miziki na wanawake kuketi uchi tu, nazalipiwa na Waislamu free of charge. Nanunua dishi yako unaweka nyumbani, basi wewe nikubalisha channel moja karibu 200 and above, zalipiwa na Waislamu. Hadha haluna hubu dunia wa karahiyatil maut. Kwa hivyo tunaposherehekea, tunapojigamba kuwa tumepata mwaka wa Kiislamu na masha Allah idadi ni kubwa, Mtume atajifakhiri na sisi wakati tutakapokuwa ni muntajin, wale ambao kwamba ni producers. Na ndio utakuja kuona katika hizo qurun almufaddala Waislamu ndio walikuwa wana control mali yao wenyewe. Wao walikuwa kitoa azzakawat kwa hali yao wenyewe, hakukupatikana maskini. Bali katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz walitafutwa maskini, hawakupatikana. Wewe watoka na mali yako watafuta maskini, hapatikani. Hili ndio hali, lakini ni akhiru zaman. Uislamu ulipasuka ukatoka ndani ya Madina ukaingia ndani ya Europe ukaingia katika ulimwengu mzima. Someni the Ottoman Empire. Ottoman Empire imetawala bismil Islam na ni daula ya Kiislamu karne saba, 700 years. Imekuja kuvunjwa hivi juzi tu. Hawa walokuwa kijisifu kisema nahnu al-imperatoriyatu allati la taghibu anha shams, we are the empire that the sun doesn't set, walitawala miaka 40-50. Sisi bana jua likizama huku kule lishatokeza, ni chini ya empire yetu. Uislamu ulitawala ulimwengu mzima 700 years, ndio ikakuja marhala tulghutaiya, ikavunjwa bismil qabai. Ni mtakubali vipi bana? Yaman ya wahusu, Misri ya wahusu, Sudani ya wahusu, kila mmoja jitawale wenyewe, nyinyi namna gani? Wakaingia fitna pap, na ndio huyu Myahudi mpaka kuingia ndani ya Palestine hakuweza kupenya wakati khilafa ya Kiislamu ilikuweko. Alijaribu kuomba mahali, hakupewa. Alikuja kupata mahali baada ya daula ya Kiislamu kuanguka. Na waloangusha ni sisi. Bismil asma, hadha sufi, hadha salafi. Mimbari ya Mtume yatumika makosa. Badala ya kuwakusanya Waislamu mahala pamoja, mimi nikiwa na grudge naimalizia kwenye mimbar. Msikiti fulani, shekhe fulani, watu fulani, tunagawanywa. Na ndio ile system divide and rule inapasukia katikati. Ni wengi lakini hatuna nguvu. Wenyewe wa Tanzania nasema nguvu za soda. Wachukua Coca-Cola afanya fu. Lava ya shuka chini. Ndio sisi.
Lakini hali hii sio hali mtume atajifakhiri na sisi ahibati fillah. Iwe ni mwaka wa mabadiliko. Jiangalie wewe kama ni shekhe, unawavuta watu namna gani? Usiwe ni mtu wa kufarikisha watu. Ikiwa wewe uko katika jamii ya Kiislamu, una production gani unazozifanya katika hali ambayo unataraji Mtume Muhammad atakuja kujifakhiri na wewe kesho siku ya kiyama? Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni mwaka wa kheri, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa nafanaka, ni mwaka inshallah utatupeleka katika hali ya kheri, na kituondoa katika ulimwengu atutoe na kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu.